Na wacha tu nitamchukua niende naye mpaka kwa mama. Akiwa hivyo. Hello, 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 what's up guys? Again, welcome again to Levin TV. So guys, if it's the first time on Levin TV, kindly remember to subscribe. Let's hit 200k subscribers. So, ensure kama una like video, alafu unachilia comment yako hapo hivyo chini, alafu tunasonga tukisonga na zaidi. So guys, mkiangalia hapa hivi niko na daktari and I'm here with a certain guy hapa hivi. Mnaweza shule like what's popping, what's happening. So, this guy hapa hivi aliweza kunitafuta some days ago na akaniambia like there's something in his sky pia alimfanyia ambayo angetaka saidike. So nikampa namba ya daktari, daktari tukapatana naye hapa hivi. So we want to know like what's happening here, so msitoke kaa hapa di mwisho. And and vile mnajua ni kwamba sky mimi na sky tuko vizuri, mwanzo kuna vitu mingi amenikosea, na Trish pia mnajua kwamba atuko naye katika hali nzuri. So unajua kuna wengine mko mkiuliza like eh, hey, Levin supatie kazi daktari ya kusaidia ya Trish nini. Sasa ningependa niulize kwanza daktari, kulienda vipi daktari? Mambo vipi? Poa sana. Uko poa? Niko fit. So kuna watu wamekuwa kiniuliza like nikupe kazi ya Trish unisaidie. Nataka kupatia Sky a chance nione kama atachange, because mimi nikiamua kumpa adhabu nitampa adhabu mbaya. Na kwa sasa hii familia imeanza kuniblame, kinaambia Levin nini unataka nini, unataka kumuua vile juzi alienda kaandika kwamba anataka kumuua. So mimi nampatia a chance kidogo, nampa tu siku mbili siku tatu, asipo change hiyo kazi unanifanyia. Sawa sawa. Yeah, yani unaendeleaje? Mimi niko sawa. Labda wewe. Mimi niko poa. So this guy hapa hivi amekuja na wewe hapa hivi. Na ukoje bro? Niko salama. Uko salama? Kabisa. Uko poa? Kabisa. So I think umenitafuta hapa hivi na ukaniambia kwamba juzi tulikuwa tumeongea na ukachukua namba daktari ukaongea na yeye, there's something you have to solve, sio? Yes. What was the problem? The problem was kuna huyu mwenzangu hapa alikuja akanikopa pesa. Hizo pesa ambazo alikuwa ameniahidi kwamba ninapompa hizo pesa ataweza kuniunganishia niweze kuenda ng'ambo ili niweze kuenda kujisaidia labda kikazi. Mimi mwenyewe nikaenda hizo pesa, nilipoenda kuzitoa nilienda nikauza shamba ambazo nilipewa 200,000. Nilipopewa hizo pesa nikakuja nikapata huyu jamaa nikamkabidhi hizo pesa zote. Nilipompa hizo pesa jamaa akaenda nazo na akaniahidi kwamba baada ya siku tatu atakuwa ashaniundia mkataba wa kwenda ng'ambo. So nilipongoja hizo siku tatu zikaisha, mimi kukuja kwa jamaa ninapata ni kama akona maneno zingine zenye zilikuwa tofauti na zenye tulikuwa tushaongea. So kuona hivyo nikaona in short ni kama ujamaa ni mjanja. So pia wewe wakati nilikuwa naongea na wewe nikarealize ni kama ulikuwa na issue na yeye pia. So that's why nikakuja nikakuongelesha, ukanipa hiyo namba ya daktari. So ndio maana tumekuja hapa na huyu daktari, alafu ndio tuone suluhisho itakuwa gani juu nataka pesa zangu back. So guys, vimesikia venye amesema ni kwamba this guy jamaa si mwingine, jamaa ni Sky. So Sky ndio terrorize imeta. Sky ndio everything hapa. Mnasikia juzi amepursue this guy. Na mbona huyu jamaa everything yake iko related na mashamba? Kwani alipewa alipewa nyota ya kunyang'anya watu mashamba ama vipi? Because mnasikia alipersuade huyu auze shamba so that wapate pesa ya kumsaidia aende kufanya kazi majuu. Sijui ni girl farm ni wapi. Ulikuwa unataka kufanya kazi wapi? Nilikuwa nafaa kwenda Canada. Canada. Okay. So Sky alichukua hiyo pesa. Nasikia kwamba amekataa kumpatia. So amemtafuta daktari hapa, nikaongea daktari. Daktari akaniambia kuja hapa leo, nataka kwanza tu amfunze ampe adabu. So to the family members watching me kindly, daktari akampatia adabu. Msinikimbilie mimi mwanze kusema Levin umefanya nini kazini yako? Because family members ndo nimeona wananipiga zaidi. Family members wananipiga zaidi. Mimi sina ubaya. Mimi nimetafutwa hapa hivi. This guy apate nini yake? Apate kitu chake ambacho kilichukuliwa. So that's the reason tuko hapa hivi. Tusikie daktari kuna lipi la kusema. Atafanya nini ujamaa mrudishie pesa zake? Atamrudishia ama itakuwa vipi? So daktari. So
I think nimesikia venye this guy amesema hapa hivi. What's your plan? Unapanga vipi? Nataka kumsaidia vipi? Nataka kumsaidia vipi? Ama mliongea vipi ukamua msaidie? Najua mimi kazi yangu ninakuambianga kwa kila mara ama kwa kila siku tukikutana na wewe kuwa kazi yangu ni kusaidia jamii. Jamii unajua ni mambo mingi hufanyika. Na sasa sisi kama daktari kazi yetu ni hiyo. Sasa wizi mambo hiyo yote najua hiyo ni uragai. Sasa mimi ukikuja kwangu unataka usaidizi basi nakusaidia. Kwa sababu yeye aliniambia kuwa yeye anataka pesa zake zirejeshwe. Na kwa hiyo sasa najua chuma kimotoni kwa huyo ndugu Sky. So mlikuwa mmekuja hapa mpatie warning ama vipi? Unajua hakuna warning already because we already done something. Sasa yeye mwenyewe pesa lazima atarejesha kwa sababu tushafanya kitu. Na kitu kiko on process. Atarudisha hapa ama atarudisha baadaye mtaniita. Mwanzo ulisema kwamba ushaweka dawa lako, si ndio? Ni dawa ama dawa lako sijui, lakini umeweka dawa, si ndio? So unataka that guy arudishe hizo pesa, mitakuwa vipi hapo ndo sijaelewa. Pesa anarudisha. Hiyo ndo kitu tunataka kwa sababu sasa kitu kimetuleta hapa si ni pesa. Pesa atarudisha na atazirudisha. Atarudisha vipi basi? Huyo jamaa lazima unajua dawa litamleta tu, anajileta tu mwenyewe. Hapa? Hapa tu atajileta. Unajua kazi yangu si mchezo mchezo. Kwa hiyo akijileta sasa pesa tutajua vile atazirudisha. Niko sure. So tunamngojea hapa, atakuja hadi hapa. Atakuja tu hapa. So guys, mimi by the way sitapinga kichochote because Miche ya Sky amenifanyia vitu vingi. Mimi sijamwambia daktari amfanyie hivyo, lakini ndugu yangu hapa yeye amesema kwamba Sky amemwibia pesa zake, amwama kufanya hivyo. So mnataka akuja hapa hivi, mnataka kumpa adhabu ama mnamleta vipi? Hapo ndo sijaelewa sasa. Najua lazima akuje hapa kabisa, adhabu ionekane ilifanyika. Alete pesa. Sikae mwenye kiburi, mkosho atakuja hapa ama atakuja? Dawa unajua dawa halina kiburi. Ulisema usheka dawa. Dawa kwa mambo ya hiyo chemistry hakuna kiburi kule. Kule dawa tu inakutuliza tu mwenyewe, unatulia. Yes, atakuja tu. So bro, acha nikuulize, pesa zenyewe ukimpatia alikuwa anafaa akushughulikie vile unaenda ngambo, si ndio? Yes. Alishughulika ama akufanya lolote hata kidogo? Huyu jamaa akufanya lolote jameni. Pesa alipozichukua alikaa nazo, akaenda ni kama alienda kufanyia miradi zake. So mimi nimekaa nikingoja nikitulia baada ya siku tatu tulivyokuwa tumeahidiana. Siku tatu baadaye kuenda jamaa hata ashughuliki, yani alikuwa anajifanya ni kama hata sikumkopesha hizo pesa. Yani cha ufupi akaniruka ni kama sikumpea pesa. Ananiambia uenda ni kama nilimfananisha na mwenye nilimpea pesa. Naona sasa hiyo sando ilikuwa imenisa. Sasa unaweza fananisha aje mtu? Na ni mtu umejuana juzi ama mlikuwa mnajuana kutoka kitambo? Tulikuwa tushajuana kutoka kitambo. Sasa shwali guys, inafikiaje mtu anze kusema eti amemfananisha? Does that make sense? So mimi hata ni jambo zuri kama mtampa adabu, nyimpe adabu, mpe adabu. Because Sky amefanya mambo mengi. Mimi hata kwanza, by the way, mimi ni huruma wanamuonea because he is my blood, he is my cousin. Nafikirianga chini, nafikiria nipatie daktari kazi, nasema nitamuumiza, family itani blame. So kama ni a lesson, nyi mpatia lesson, maybe ata learn from that. Sawa. So daktari, umesema atakuja hadi hapa? Atakuja hadi hapa. Sasa hivi tu. So tumngoje tu hapa? Tunamngoja tu hapa. Hatuendi mpaka tumalize hii shughuli. So guys, what we'll do, sitaka hapa hivi, tumngoja hadi time atakuja. Hata kama ni jioni saa tatu, nitamngoja hapa hadi afike. So guys, ensure you stay tuned. Remember to subscribe. Wacha tungoje daktari tuone ni lipi anafanya, then tujue kuna kunaendaje. So guys, atajiletadi hapa yeah? Atakuja tu hadi hapa chini tu. So guys, wacha si tusubiri tuone what's happening. So bro, sasa kutarudishiwa, mimi namwamini daktari, sawa? Asante sana. Yeah.